Nikapata ujumbe wa kutumia kama huku kwetu kuna ukavu, ni jikavu, tunaweza tumia zile njia zinaweza kuhifadhi udongo. That's the time she went to the center and got information on new ways of farming. Tena nikajifunza mambo ya OISAT. She learned about OISAT, which is a control pest control method. Sasa nilipokuja huku ninatumia hiyo mandawa huku ninachanganya miti. She uses that knowledge in training this group. Sasa nikitoka huko ninaenda huko kwa wakulima wangu. She trains the farmers. Sasa I form it in a song. And then they have changed that information out to a song. Na tunaweza imba. Now they sing the song. Na labda tunaendelea na kufanya yale mengine hapo kwa shamba. And then they work in the farms. Na hiyo project ya OISAT imetusaidia sana. The OISAT has informed helped them so much. Kwa sababu kama hatuna pesa za kununua madawa. When they lack money to buy chemicals from the agrovets. Naenda kwa kisheka tunakuzani hiyo mito alafu tunaweza kujitengenea madawa yetu. They collect the local herbs and make their own concoction for control of pests. Sasa kila tunafanya hapa na wakulima wangu. What they are doing here with the farmers? Ni huo wimbo tunauimba, tumeweka katika form na tukaweka kama songs. They have songs and also they have poems. Sasa karibu endelea na sisi. Welcome and listen to us. Computer, now you're a man, I'm ready. Cause I'm a man.